Hiro is smart. We smart muno Hiro. Kioge ukweli. We ndio mama yao. Tarora. Washa ningengane na makajo kwa street. Ukiona ngobe nilitoa gorika. Utashagaa. Utashagaa sana wewe. Ukashiru. Tudhie Hiro. Ukama fundamento. Oh yo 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 yo. Tuigie dani Hiro. Sema jina yangu bibi. DJ Mbweha. Sema jina yangu Shiro. DJ Mbweha. We momo. We my fundamento. Una ni baba. Na kinuthi ya siwai kutisha. Hizi nunua nazo mwa nogo. Hizi gine nazo doa tint. Hizi gikona mutura. Hizi zigine nunua mai ya kwero. Nitaku mix kama DJ Mo. Nataka usikize mziki ya fundamento. Kio ujue mimi ndiyo ule mso. Oh, mimi ni nani? DJ Mbweha. Sikiza mziki. Na wache panganga Shiro.